kufika hapa ni mkono wake. Haleluya. Yesu ni Bwana. Anasema mbinguni hakutakuwa Biblia. Kwani ni ya nini huko? Biblia ni ya hapa. Huko kazi itakuwa ni kuabudu na kusifu. Lakini unakuta kanisani sifa inapimwa. Na ndio unakuta tukiingia kwa sifa tunaweka uaskofu chini, tunaweka uchungaji chini, tunaweka uungwana chini, tunaanza kumsifu Bwana. Shangilia, kirukia Yesu, Yesu atao.